Septemba 3, kanisa linamkumbuka mtakatifu Gregory Mkuu, papa na mwalimu wa kanisa. Gregory alizaliwa Roma, Italia mwaka 540. Wazazi wake walikuwa Gordianus na Silvia. Alikuwa mtu ambaye ana akili nyingi. Akiwa na umri wa miaka 33, alikuwa tayari meya wa mji wa Roma. Baada ya kufiwa na baba yake, alitumia urithi wake kujenga monasteri moja Roma, monasteri 6 Sicilia. Alipokuwa na umri wa miaka 35, alijiunga na shirika la Wabenediktini ambao walikuwa wamefukuzwa na Walombardi kule Monte Cassino, wakakimbilia Roma. Gregory aligeuza nyumba yake kuwa monasteri na yeye mwenyewe akawa monaki. Akapewa ushemasi, halafu akapelekwa kama balozi wa papa Constantinople, Uturuki. Akakaa huko kuanzia mwaka 579 hadi 586 na kurudi kwenye monasteri yake mjini Roma, Italia, na akateuliwa kuwa abate wa monasteri hiyo. Tarehe 3 Septemba mwaka 590 aliteuliwa kuwa papa, akawa mtawa wa kwanza kuchaguliwa kuwa papa. Papa Gregory alifanya bidii kubwa katika kujiinjilisha, hata akafanikiwa kuwabatiza Walombardi walioishi Italia na kaskazini, na pia akafanikiwa kupanda mbegu ya imani Katoliki nchini Uingereza. Siku moja akiwa mmonaki bado, alipokuwa akitembea mjini Roma, akafika sokoni walipokuwa wamewekwa watumwa wa kuuzwa. Gregory alipendezwa na vijana hao, akawauliza walikotoka. Wakamwambia kuwa wao walikuwa Waingereza. Akasema kuwa haifai watu wazuri namna hii wawe watumwa wa shetani. Akaenda kwa papa kumuomba awapeleke mapadri huko Uingereza wapate kuwaokoa watu wa huko. Baada ya muda kidogo, aliambiwa arudi Roma kufanya utume huko. Alipochaguliwa kuwa papa, bila kukawia, alipeleka wamisionari 40 kueneza neno la Mungu huko Uingereza. Papa Gregory aliwakusanya waamini wote wa Roma kwa sala maalum ya kumwomba Mungu awaepushie mbali ugonjwa wa tauni ambao uliua watu wengi barani Ulaya. Katika sala hiyo, malaika Mikaeli alishuka akiwa na upanga wake na kuondoa ugonjwa huo wa tauni. Papa Gregory alijitahidi sana kutunga muziki ili kuboresha maadhimisho ya ibada za liturujia, na hivyo alivumbua namna ya kuandika mpangilio wa nota uitwao muziki wa Kigregory. Alipambana na uzushi katika kanisa. Alitetea haki za wanyonge na alikemea vikali tabia ya baadhi ya mapadri kuuza sakramenti. Aliwapenda maskini na kuwagawia chakula. Alimarisha madaraka ya kanisa. Aliwaambia wafalme kuwa wajibu wa mapadri ni kulinda imani ya kanisa, na kwamba papa ana mamlaka makubwa kuliko mtaguso, na kuwa mtaguso au sinodi lazima iitishwe na papa ili iwe halali, na maamuzi ya mtaguso au sinodi lazima yaidhinishwe na papa ili yawe rasmi na mafundisho ya kanisa. Papa Gregory aliandika mambo mengi kuhusu imani na maadili bora ya Kikristo. Pamoja na cheo chake kikubwa cha papa, Gregory alikuwa mnyenyekevu sana. Katika barua zake alizoea kujiita mtumishi wa watumishi wa Mungu. Tangu wakati huo hadi leo hii, mapapa wote hujiita hivyo. Kazi yake katika kueneza na kuimarisha imani ya Kikristo ilidhahirishwa ya kwamba yeye alikuwa mchungaji wa kweli, hata akapewa jina la mkuu. Papa Gregory aliongoza kanisa kwa miaka 14, lakini alifanya mambo mengi sana yaliyomfanya akumbukwe sana. Hata baada ya kuchaguliwa kuwa papa, aliendelea kuwa na kanzu yake ya kitawa. Gregory alifariki dunia tarehe 12 mwezi Machi mwaka 604. Yeye ni mtakatifu na msimamizi wa waimbaji, wanateolojia na waalimu. Tafakari: sadaka iliyokubalika kwa Mungu kuliko sadaka kufanya utume kwa shauku kuu ya kuziokoa roho za watu.
Mtakatifu Gregory Mkuu.